ilichowekwaana kwake bwana tuombe baba yetu na mungu wetu katika jina la yesu kristo jioni ya leo tunakutukuza na tunakuheshimu kwa sababu ya ukuu wako na faraja zako katika maisha yetu asante kwa sababu ya ubali huu umekuwa pamoja nasi ni asante kwa sababu ya kipindi hicho cha kukuabudu na kusifu ambacho kimepita na sasa tumefika katika kipindi kingine cha kuumega mkate wako wa uzima tunaomba utubariki bariki wasikilizaji wetu na washirika wetu wote wakiwa manyumbani na pia ukaweza kunitumia kama chombo na ili bwana nitumike kama ilivyo mapenzi yako pokea sifa na utukufu kwa jina la yesu kristo tunaomba na kuwamini. Amen basi ningetaka kuwasalimu kwa jina la yesu kristo hamjambo bwana yesu apewe sifa majina yangu ninaitwa johni mgowade rito mimi ni mchungaji katika kanisa la aic kikuyu na kikuyu aic iko katika dcc ama parokia ya kikuyu katika region ya kikuyu pia katika diocese ya kijabe huko ndiko ninatumikia bwana niko hapa kushukuru mungu na kusema ni asante kwa sababu ya ubari huu amekuwa pamoja nasi na pia nashukuru mungu kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kusimama katika madhabahu haya na ili kunena neno la bwana ningetaka kunena kama vile tulivyosomewa na msomaji wetu ambaye amesoma vizuri kwamba kunazo nguzo ine ambayo ningetaka tuangalie leo ambazo zitatusaidia sisi kama wakristo kumalizia vizuri pillars that can help us to finish strong na linasema hivyo nikijua kwamba tumekuwa tukipitia changamoto, changamoto ya covid19 ambayo imezorotesha uchumi wetu lakini nimekuja kusema ya kwamba kuna tumaini ayubu akasema kwamba kuna mtumaini ya mti unapokatwa kwamba huko na uwezo wa kuota tena na ni jambo la kufurahisha katika maandiko hapa tunapiona elisha aliweza kuingilia haja hii ambayo ilipatikana na mama huyu mjane kwa sababu huyu mjane mahali tumesomewa alipo, alipoteza mume wake ambaye alikuwa ni nabii mume wake alikuwa ni nabii akaweza kufariki na huyu mama akaachwa katika janga kubwa janga hili ni kwamba watoto wake wawili walikuwa wanataka kuchukuliwa ili wauzwe ama wafanywe mateka kwa sababu mzee akifa huyu nabii aliacha deni kubwa sana na huyu mama kama sisi akawa na wasiwasi lakini nashukuru mungu kwa sababu ya huyu mama katikati ya wasiwasi wasi wake aliweza kukibiria mtumishi wa bwana ambayo ni elaisha alijua ya kwamba haja yake ikifika katika mikononi mwa mtumishi wa bwana haja yake itakuwa na suruhu na atapata kupata jibu the widow was a member of the group of the prophet and she went to elisha for help The widow was the most people wajane walikuwa ni watu wenye haja kubwa na walikuwa anapitia hali zito wajane kwa sababu kama vile tunajua mtu akiachwa na mwime wake ambaye pengine alikuwa bred winer anapitia katika hali zito to mortgage his two sons. na akawa hakuna mahali pengine yagekibiria agekibiria mikononi wa mtumishi wa bwana nashukuru mungu kwa sababu saburi 68 na aya yake ya tano inasema is the father to the, the windo mungu ni mungu ni mume wa wajane na ni baba ya mawatima na huyu mama alipojua hivyo akakibiria kwa mtumishi wa bwana of the time in which we live At the problem we face there is no problem or need which god cannot solve katika hali yote tunayopitia katika maisha hakuna changamoto mungu hawezi kusuruhisha na huyu mwanamke mjane alijua hivyo alivyokibilia mtumishi wa bwana the, though the window was not known by name and she was not among the prominent people in israel she went hata kama huyu mama hana jina bibilia inamuita mujane, the widow. She has no specific name. lakini kado ya hayo yote aliweza kukibilia kwa mtumishi wa bwana na ya kutia nguvu ni kwamba mungu alimjua kama tunataka kumalizia vizuri katika hii safari ya kiroho katika hii safari ya imani ambayo imejawa na changamoto lazima tutilie hizi nguzo nne ambazo nitagusa kwa haraka ambazo zitatusaidia na nguzo ya kwanza wapendwa wasikilizaji wangu inaitwa spiritual pillar ama nguzo ya kiroho na nguzo ya kiroho inaweza kuonekana na nini nguzo ya kiroho tutaiona na tunaipata kupitia kuomba na kupitia katika huduma katika kazi ya Mungu na kupitia katika hali ya kulisoma neno la Bwana our relationship with God should be strong uhusiano wetu na Mungu unapaswa kuwa na nguvu na kuwa umeimarika huyu mama mjane she had to appeal her appeal was based on two opinion that her husband Was a student of elisha kwamba mzee wake alipokuwa anaaga alikuwa mwanafunzi wa elisha katika shule ya bibilia na kile kingine kilimpatia huyu mama kuwa na, na nguvu ya kiroho ni kwamba Her husband was God -fearing man mzee wake alikuwa ni mtu ambaye ni msha mungu na kupitia hayo mambo mawili huyu mama akawa na confidence ya kwenda kwa mtumishi wa bwana akawa na confidence ya kwenda katika nyumba ya bwana ili kumulilia bwana na ili bwana aweze kubadilisha maisha yake huyu mjani alijua na alielewa kabisa midhari kumi na nane kumi nasema kwamba jina la yesu kristo ni gome imara na wenye haki wanakimbilia wanapata usalama them otheoiohead are are na akajua ya kwamba hakuna mahara pengine anaweza kukibiria isipokuwa mikononi mwa bwana mwibaji akaiba akasema mikononi mwa bwana mikononi mwa yesu niko salama bwana yesu apewe god Be able to stand before men. alijua ya kwamba akienda naapige magoti mbele katika uwepo wa bwana ataweza kusimama katikati ya changamoto ambaye alikuwa anapitia swali langu ni hili jioni shaken? misingi hii inatetemeshwa wapendwa misingi ya uchumi imetetemeshwa misingi ya familia imetetemeshwa covid 19 imetetemesha misingi sana ya kifamilia na pia misingi ya kiroho kwa sababu kuna watu wengi ambao hawajaweza kufika katika makanisani kuabudu lakini tunaweza kukibilia wapi na swali langu, eh, langu ni hili kwamba jina la yesu ni gome imara na wenye haki wanalikimbilia wanapata usalama hata kama apiru ya huyu mama ilikuwa inaonekana kama ilikuwa inaelekezwa kwa elaisha alijua ya kwamba elaisha ni mtumishi wa bwana na mtumishi wa bwana atanena kwa niamba yake na atapata suruhu ya maisha yake bwana yesu apewe sifa hili nguzo ni nguzo la maana wapendwa lazima tuimarike kiroho lazima tukomae kiroho mapenzi ya mungu ni kuona watu wake wakienda hatua hadi nyingine katika mambo ya kiroho guso lingine ambalo nitaguzia ni nguso la familia its family pila na hili nguso wapendwa ni nguso la maana sana the church begin at home kanisa inaanza nyumbani na kama nyumbani na familia itashambuliwa na adui kanisa halitaweza kusimama the prophet was a family man huyu mtumishi wa bwana ambaye ni nabii he was a family man alikuwa mtumishi na alikuwa mtu ambaye al amesimamia boma yake sawasawa a wife and the two sons alikuwa na watoto wawili na mke mmoja kwa hivyo inaonyeshana ya kwamba alikuwa mtu wa familia mzee moja alikuwa na ubiri, kanisani na mke wake alikuwa ameketi katika kiti cha nyuma analia mzee akahubiri akahubiri naye mama kule anavyoendelea kuhubiri naye mama anaendelea kuongeza sauti ya kulia na ibada ilipoisha akaulizwa kwa nini mama ulikuwa unalia pengine ni uguzo wa neno mama akasema hapana nilikuwa ninaona yule mzee akihubiri pale na nikikumbuka jana zile ngumi na mateke alinipiga nikasikia moyo wangu ukiwa umeumia sana na haya mambo ni mambo ambayo tunapitia sisi kama familia zetu na siku hizi tumesikia ya kwamba kumekuwa na farakano nyingi na kumekuwa na vita nyingi katika familia zetu lazima lazima lakini lazima tujenge msingi mzuri katika familia zetu bibilia katika saburi mia moja na ishirini na yake ya, ya pili nasema taabu ya mikono yako hakika utaira inaendelea kusema ya kwamba sams 8 mkeo atakuwa kama msabibu usaao sana Your wife shall be like a ikafruti vufai ni mapesi ya mungu wake wetu wawe kama misabibu katika familia zetu anaendelea kusema ya kwamba wanao kama mishe ya miseituni wakizunguka meza yako anamalizia nakusema katika sams na tazama amebarikiwa hivyo yule amchae bwana bwana yesu apewe sifa god is a family man mungu anapenda familia in this family pila katika hii guso ya kifamilia we must have time with our family lazima tuchukue jukumu ya kukaa na familia zetu nashukuru kwamba covid 19 imetufundisha jambo tumekaa na familia zetu tumeomba pamoja na wao tumewafundisha neno la bwana isiwe kwamba covid ikiisha hiyo jambo halitaendelea ni mapenzi yangu kwamba tutaendeleza kuzidi kuinua katika jamii we must work together as a family. Wakati familia inafanya kazi pamoja hata wakiwa na project zao zitakibia kwa haraka kwa sababu kuna umoja katika hiyo familia we must pray together as a family lazima tuombe pamoja wakati huu tunapitia mgumu i want to challenge you kwamba ni, ni vyema tuombe pamoja ni vyema tushikane katika maombi nikikuwa katika familia yetu kule nimezaliwa kuna kaubao nilikuta kamekaa ka hapo miaka mingi sana kaliwekezwa na baba yangu Kami adikua, the family that together, stays together. na kila wakati nilikuwa ninasoma kale kaubao na nilipo sasa kuwa na familia niligudua kweli familia inapooba pamoja hiyo familia inakaa pamoja mchugaji moja alikuwa anafanya na kama ilivyo kawaida akihudumia mtu tena huyu akihudumiwa anatoka mwingine anaingia ana akahudumia watu akahudumia watu mtu watano wa kuingia kutaka counseling alikuwa ni mke wake mchungaji akachangaa nitaanza wapi nitafanya nini kwa sababu ya nini haya mambo hakuweza kuyasuruhisha katika familia yake sasa mama na yeye akaileta katika kanisa isiwe hivyo Biblia inasema katika saburi m Inaongea na blessed tatu inaongea kuhusui tazama jinzi ilivyovyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja ni kama mafuta mazuri kinywani paharuni bwana yesu apewe sifa mahali familia inakaa pamoja kuna mafuta mazuri inatiririka hii mafuta mazuri inatiririka kutoka kwa baba inatiririka inaelekea kwa mama alafu pia inatiririka inaelekea kwa watoto kuna muibaji aliba akasema baba awe askofu mama awe mchugaji nao watoto wafanyike waijiristi hivyo ndivyo mapenzi ya bwana madhabau haya ama guzo hii lazima tuinue katika familia zetu kama tunataka kanisa liwe na nguvu kama tunataka kanisa tuweze kumwabudu bwana na weze kusikia maombi yetu hili guzo la familia lazima tuliweze kuinua na kuleta familia yetu pamoja guzo lingine la na tatu ambalo nitaguzia wapendo wa wasikilizaji wangu inaitwa guzo la kifedha economic pillar ukipenda financial pillar. the prophet was god wasgodf but the banker came to mortgage his two sons. hata kama huyu mtumishi wa bwana alikuwa mwombezi na alikuwa mtu wa mcha mungu haikuzuilia watu wa benki kuja kuchukua watoto wake kwa sababu alikufa akiwa na madeni na kuwabia wapendwa hakuna kitu kibaya kama kudaiwa na mapenzi ya mungu ni vyema hata kama tutadaiwa tuwe na uwezo wa kulipa hiyo deni What shall I do for you? elisha akamuuliza huyu mama nitakufanyia nini In noth hili swali tunaweza in another way. What do you want God to do for you through me? ugetaka mungu akufanyie nini kupitia mimi Mtu akiwa na deni akona shida mingi. First Samuel 22 inaongea kuhusu watu nn ambao walikuwa na madeni wakamkibilia daudi katika mispa kule gosheni ya mispa wakamkibilia elaisha watu miaina walikuwa na madeni the bible they were discontented. Wakasema, they were wakasema debt walikuwa na madeni walikuwa na uchungu wa moyo na walikuwa na dhiki hawa watu wakajificha wakaomba mpaka bwana akawabadilishia jina nitakufanyia nini na kitu una nini nyumbani kwako una kitu gani katika nyumbani mwako hivyo ndivyo mungu anaulisa hata siku ya leo uko na nini katika mikononi mwako god is concerned with the that you have he he is a god of multiplication he blessed the fish. alibariki samaki blessed the bread. akabariki

those people who ask are called askers. god is looking for three people here ask it shall be given those who ask are called askers. those who seek are called seekers. and those who knock are called knockers. nos mungu anataka tumuitishe, tumuite. kwa sababu he is lad to give ask it shall be given Huyu mama aliyeleva vizuri na alipokibilia mtumishi wa bwana akapata suruhu katika maisha yake kasema mimi ni mjakasi wako sina kitu nyumbani lakini niko na chupa ya mafuta kidogo hicho kidogo ndicho mungu anataka the little you have is what god need moses had rod. Musa, musa alikuwa na fimbo uko na nini leo mungu anaulisa uko na nini kwa sababu ako tayari kubariki kile kidogo ambacho uko nacho as we serve god let us work with our hands wacha tufanye kazi na mikono yetu na atatubariki kitu cha nne nikimalizia inaitwa socio pila uhusiano mwema na watu huyu mama aliwabiwa na elaisha go to jars as, as you can. enenda kwa majirani yako omba chochote wako nacho wakupatie kwa sababu niko tayari nataka kufanya jambo katika maisha yako kama huyu mama hakua nahusiano mwema na watu huyu mama hagepata hage, hage hizi vitu vya kuweka mafuta Walk with the people with the good ideas tebea na watu ambao wako na tabia jema. Friends with good morals Friends who who are good advices mtu mmoja akasema show me your friends. and I show you your character. kuna watu ambao they are very antisocial hata ukimuuliza habari yako anakuabia yako. habari yangu utaiweza eae so much antisocial ni vyema kuwa na marafiki huyu mama alipoambiwa ali kwamba tafuta vitu vya kuweka mafuta aliweza kukibilia watu wakampa kwa sababu alikaa na husiano mzuri na watu make, peace. make peace with all people. tafuta amani na watu wote na ninapomalizia today. kitu cha kwanza there was god to fill them with oil muradi tu zile vessels zilikuwa empty mungu alikuwa tayari kuzijaza bwana yesu apewe sifa bwana ako tayari kutujaza tukija kwake tukijiachilia kwake yeslede kutujaza na neema yake na kibali chake katika maisha yetu numbe to the number of the empty vessels brought into the house showed the woman's faith obedience, and her submission to to god his promises to her through the prophet. zile vitu ambavyo vililetwa kuwekwa mafuta sinaonyeshana kiwango cha imani ya huyu mama inua imani yako na mambo makubwa yatatendeka wewe unapitia jambo uzito katika janga hili covid 19 wewe biashara yako imeanguka mpendwa wangu wewe mke wako amefutwa kazi na hujui la kufanya ningetaka uinue imani yako kwa bwana wahibirania moja sita inasema bila imani hatuwezi kumtukuza bwana kwa sababu yeyote ajaye kwake lazima aamini kwamba mungu wako na uwapatia dhawabu wale wote wanaomtafuta inueni imani yetu mahali tunapitia katika shangamoto inua imani yako Maandiko inasema ya kwamba hata kama imani itakuwa kama begu ya haradari tukiamini mambo makubwa yatatedeka mariko kumi na moja ishirini na mbili tukiwa na imani tutaabia huu mulima ungoke uweze kujitupa bahalini na kwa imani mulima utaweza kutii inuweni imani yenyu nyinyi mnayopitia shangamoto na bwana atawapatia ushindi cha tatu ni kwamba if you, if you find that the of god stops then either the need has been theed according to his will ukigudua ya kwamba sasa mafuta haitoki jua ya kwamba tayari bwana amesuruhisha kile chote ambacho ulikuwa finally god be at worst as her faith at without greediness huyu mama alipewa sio kwa sababu ya mambo mengi kwa sababu hakuwa na tamaa nyingi tamaa yetu inaweza kufanya Mungu atuache. Proverb 22:1 A good name is better than riches. Jina jema ni nzuri kuliko utajiri. Kimalisia ni sema hivi, there are three reason why a good name is better than riches. Kuna sababu tatu zitatuonyesha kwa nini jina nzuri ni nzuri kuliko utajiri. Kitu cha kwaja kwamba ni kwamba a good name provide stability. Ukiwa na jina nzuri utakuwa mtu stable katika maisha yako kile unachofanya sababu uko na jina zuri watu watakutaja kwa mambo mazuri watu watakunena kwa mambo Kitu cha pili ikwambaado inasema kwamba hata kama Abeli alikufa sadaka yake inanena mpaka amekufa sadaka yake inanena mpaka leo anakubukwa mpaka akiwa amekufa kwa sababu ya jina lake, jina lake nzuri And finally, a good name, bring favor. jina nzuri linaleta you integrity watu watakupenda kwa sababu ya tabia yako wapendwa mungu atusaidie tuweze kuangalia hizi pila nne ambazo nimewaelezea vizuri pila ya kwanza nikasema ya ni imani ya kiroho guzo ya kifamilia guzo ya kiuchumi na pia guzo ya kuishi pamoja kama watu watu ambao wame